You are watching Van TV Media, your favorite channel. Well, hello guys. Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, hii ndio channel ambayo inakupatia ombea udaku unaotendeka nchini na nchi za ugaibuni. Kuna story ya watu kuweza kutembea kama orphanage na kuweza kuchanga ama kuweza kupiga mapicha jinsi alivyosema Amal. Kweli hili ni tukio ambalo linatendeka sana. Si Amal peke yake anaongelea. Ni wengi nimeweza kuona wakiongelea sana. Watu wanaenda kwa ma orphanage. Mtu unaenda pale unataka usaidike. Kuna mtu anapiga picha hapa akiwa Kenya, anapost hizo picha tuseme mitandao na anapost kwa matajiri wenye wako nje ya nchi. Unapata pale ni wazungu. Sababu most of the time unapata wazungu, wengine wanakuwa na ile roho ya utu, ile roho ya kusaidia. So some of the people have come out and just decide to take photos of those people, of those children who are in orphanage. Jinsi walivyo, jinsi wanavyoonyesha, jinsi wanavyoonyesha kuwa wana njaa sana, jinsi mahitaji yao. So wakipewa pesa huko majuma nze pesa wazifiki chini. Nimeangalia video ya Amal na nikaanza kusikitika manze. Why do you guys decide to do such a story? Let us see how Amal said about that story. Guys, chakula chetu kimefika guys, the kids are there, yeah. Umetoa kila kitu eh? Yeah. Jamani, nikiona mtu na mama picha ya huyu mama anachangisha mahali, atatujibu vizuri. Mama amekasirika kabisa. Si tabia yenu, mwaje hapa mapiga picha mwaenda mwachangisha kwa niaba ya watoto mnawauza, wengine wa kutoka nchi za nje. Wengine wanachukua michango. Wengine mnachukua michango mnakula. Nikiona picha ya huyu mama. Tendeni haki. Ndio mtajua mimi sipo. Tendeni mema kama mwaamua kutenda mema. Kabisa. Na roho sana. Hebu angalia vile kulivyo. Angalieni vile kulivyo. Angalieni. Alafu nyinyi mwachangisha huko mwadanganya. Saizi kumefika milioni 13 na bado mabati ndio yale pale. Mwenyezi Mungu awalaani. Kama mwendesha magari mpate maajali huko mliko. Na mchangisho bado endelea. Na bado mchangisho endelea. Na kote hayamuu vizuri. Sawa, angalia Amal. Kwa sababu mama hana pesa. Ameamka tu, ameamua kutenda mema. Na sukari na presha. Wale wote walochangia tuwashukuru. Tuwashukuru kabisa. Au sio? Kabisa. Japo kwa mchango ni kama hivi, mimi nikushukuru watoto kwa sababu mimi sio mbaya naletea mimi. Kabisa. Waletea watoto. Mama huyu kwa sababu hana pesa. Mwamtumia. Mwamtumia kwa kukupa mwenye angalia mguu umefresha. Sukari na presha. Sukari, hebu niambie. Utembea kwenye sitembea. Alafu mmoja mamdanganya hapa mama ataleta chakula mkenda huko machukua details zake mwatanga mwana pesa nini? Mwenyezi Mungu awalaani na kama mwendesha magari mpendukia mkipendukia huko. Sababu nyinyi ndio maana mna pesa na watu wako tini hawaamui kesi vizuri. Mnasaidia, mnasaidia wenye pesa lakini watu wako tini mama cha mama yuateseka kwa sababu hana pesa kujitetea. Anaichangisha paka safi kisha milioni 13 na mpaka leo koti jaamua chochote. Nyumba ndio hii ya mabanda, watoto ndio wale mayatima. Hamuna haya wala vibaya hamjui. Kuma na zenu ngojeni niwapate nyinyi. Jinga. Salamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Mwazungumza na Amal Sonko, Amal kisemesho ndani ya Mombasa County. Nimefika hapa Neema orphanage mahali anapenda kuleta chakula, hata nadhani watu wa TikTok wamechanga kuleta chakula na nimekifikisha. Lakini kuna malalamiko yanaendelea ndani ya hii orphanage na mama mwenye kutumikia watoto hapa wa kiume na wa kike pamoja na mzee wangu hapa ambapo anaosaidia watoto wa kike hapa na watoto wa kiume. Hebu sikizeni malalamishi ya huyu mama, mumuelewe anasema nini. Karibu. Malalamishi ni kitu kimoja. Mtu anakuja hapa atukue watoto apige picha pamoja na mama mlezi, mama yao, alafu akitoka hapo yeye anaenda changisha katika hata nje ya Kenya. Sasa wako anatukua mama mlezi katika hiyo namba waigeuza kwenye kaunti yake na hakuongea na mimi. Kabisa. Mtu wako anataka kujengea watoto. So kae na mwenye watoto. Kabisa. Usana mimi mama na yeye anataka tuchangishe. Ndio mimi mwenyewe.
Sasa mbona yaka hivi? Tukapeleka kotini kwa Maina. Kesi ikaenda hivi hivi hivi. Pakatokea nyingine. Hao nao kazi ni hiyo hiyo. Sasa mimi mambo ya picha ndo kaja kuambiwa ni watu wa serikali au mambo ya picha. Kwachana mtu akifika hapa angalie watoto asipige picha kwa sababu ndakaa watoto wanauzwa. Kabisa kweli. Na pesa bado zaendelea kuchangishwa paka muinje ya Kenya. Sasa hii ndo kama nasaidia watoto hebu ndo kama jisaidia yenyewe. Yaani wanakula pesa kupitia watoto. Wakisema na ile ni haki kuchukua yatima ambaye hana mama, hana baba lakini Mungu anasema wachangisha kabla mama mlezi dini ya mama mlezi wachangisha lakini pesa zingine mwajisaidia yenyewe. Kabisa. Picha mama mlezi ni kwa mbele na watoto wa mama mlezi wanaenda mbele. Sasa hii itakuwa ni kweli? Haya. Mimi natoa onyo kama alivyozungumza mama. Natoa onyo. Karoya ni mama. Yoyote nitakayempata. Yoyote nitakayempata na picha ama video ya mama. Maana watoto wa Nuru nawajua. Watoto wa mama Neema na mama mlezi. Nikipata mtu anazungusha picha ya mama mlezi. Mama mlezi ndio huyu. Mama mlezi ndio mimi. Nikipata picha ya mtoto wa hapa. Na hapa tangu mimi sijaama jomvu mama kazi yake ni hii ya kulea watoto. Akose apate anapata riziki yake na watoto wake hapa. Basi nikipata mtu. Nikikupata ujue utaenda ndani. Hata nyinyi Waislamu wenzangu pia mwanipitisha hapo. Haya unaona? Waislamu wenzangu pia mwapitisha hapo. Hii ni shida gani? Mtoto wewe ndio wakumusaidia, wewe mtoto wa Musa, mtoto paka nje ya Kenya pia. Hiyo ni haki? Si haki. Changisha. Si haki. Mwezi jana tumeenda kotini, ikikaa zimefika milioni 13. Hivi sasa zifika ngapi na bado anachangisha? Ndio hapo. Mbona bado liko hilo banda? Banda ndilo hili. Aniambie mnaosema mnajenga banda hapa Neema, banda ndilo hili halijajengwa. Wacheni leo mama amekasirika. Nimekasirika sana maana mimi mwenyewe mbona watoto yatima siwezi kuwauza. Kabisa nyinyi mnauza watoto mkisema mwasaidia. Blal fucking. Tena mweka simu, mweka mficha mama mlezi na watoto wake ako mbele wachukua namba ya mama mlezi na kaunti yenu wazijaza kwenu. Hiyo ni haki? Si haki mamangu. Hata kafadhali mwaacha ateseke basi kuliko ambao wasaidia. Na nyinyi mko Waislamu wenzangu. Kabisa.